What's my name, yo? Sema Baba. Baba. Yeah, yeah. Baba. Sema Baba. Okay. Yo, mimi naitwa Vidox na hapa niko Mtwara katika uwanja wa Nangwanda sijaona, na leo ndo ule usiku wa homecoming na Ibra, yani Ibra amerudi nyumbani na ajaja mwenyewe amekuja na list ya wakali kibao ambao pia unawasikia hawapo wakizungumza kuhusiana namna ambavyo walivyojiandaa siku leo. Ninao furaha sana kufika hapa kumsupport mdogo wangu Ibra. Shout out to team zima Konde Gang na shout out to everybody for coming. Mpao baadaye nitakuwa nadondosha bongo moja la burudani. See you there. Are you there? Bana, nimejiandaa vizuri bro. Watu wataona vitu tofauti leo hapa. Yep. Ni show yako ya kwanza, si ndio? Yeah. Ndio mara yangu ya kwanza kufika Nangwanda hapa. Yep. Watoto zangu mimi baba yenu sina nguvu tena za kumchukua mbili test, si ndio? Sio leo, nawapenda sana. What's up everybody? It's your boy Ibra from Konde Music Worldwide, Konde Gang chama lawana. So tukio letu ndo leo tarehe 27 na imani itakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu ni mwanzo, ni sound check tu, lakini mambo yanajipa. So time ikifika usikose, tokea Nangwanda sijaona, njoo tuijaze Nangwanda kwa buku 3 tu. So big time, enjoy. Ule tunakuwa unjiwa. Tutaulizana baadaye. Nimchukue Ibra wa Harmonize. Sikia, nimchukue Ibra wa Harmonize. Ibra anaweza kaja kidogo kusalimia watu umeme na kusimkali hapo. Yeah, what's up? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana. Nikiripoti kutoka Mtwara na Nangwanda sijaona leo kwenye usiku wa Ibra. Na hii hapa ni Ayo TV.